Haya, tunaendelea na leo kwenye matangazo yetu kipekee kabisa tutazungumza na chama cha madereva wa masafa marefu. Tunafahamu kwamba kazi yao imekuwa ni kazi ngumu kweli kweli, lakini kazi yenye manufaa makubwa kwenye uchumi. Fikiria kama si wao, bidhaa ambazo zinashushwa kwenye mlango bahari mbalimbali Dar es Salaam, Mtwara, Tanga zingesafirishwa vipi kupelekwa kwenye nchi jirani ambazo zimekuwa zikitumia bandari yetu kama bandari zetu, nchi kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia, nchi kama vile Malawi na mataifa mengine ambayo yamekuwa yakitumia bandari ya Dar es Salaam. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kusafirisha mizigo kwenda, wakitumia siku nyingi wakiwa njiani, wakilala njiani, porini, wakikutana na changamoto mbalimbali. Hivi karibuni pia tumesikia changamoto ambazo makadhia ambazo walikutana nazo, wengi wao wakigota kule Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mashambulizi yalipamba moto kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa M23. Kimsingi hali bado haijawa sawa. Tutaangazia namna ambavyo ni ngumu ama ni rahisi kiasi gani kwa wakati huu wao kufanya majukumu yao, lakini pia lifestyle ama mtindo wa maisha yao unakuaje wakiwa katika shughuli zao za kila siku. Tumesikia story nyingi sana kuhusiana na madereva wa malori ama madereva wa magari ya masafa marefu, na tuko nao hapa, tutapata simulizi nyingi sana na bila shaka wana simulizi nyingi za kutujuza. Tunaye hapa Hassan Dede, yeye ni rais wa chama ama taasisi madereva wa masafa marefu Tanzania. Karibu sana Hassan Dede. Asante sana. Na vile tunaye Sadi Rubuye ambaye yeye ni katibu mkuu wa chama. Katibu mkuu, karibu sana. Asante sana. Maana ukisikia katibu mkuu anakuwepo mmoja tu, yani kuna makatibu afu na katibu mkuu ndio mtendaji mkuu. Karibu sana katibu mkuu. Asante sana. Mambo yanakwendaje? Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio. Tunachapa kazi kwa ajili ya taifa letu. Rais vipi bwana? Tunashukuru Mungu pia. Maana yenyewe imekuwa kuwapata sio rahisi, muda mwingi mnakuwa mko barabarani. Yaani kweli. Lakini sasa hivi vipi, mambo yanaendaje? Mambo tunamshukuru Mungu. Yanakwenda sema tu kwa sababu sisi ni wavumilivu. Kwa hiyo tunavumiliana kwa kila hali yote ambayo tunakutana nayo. Ndio. Na lazima tuendelee kutekeleza majukumu yetu. Kuna haki, kuna wajibu. Kwa hiyo kimsingi wajibu wetu tutakuwa tumesha kutekeleza pamoja na changamoto zilizopo tunakuwa kwenda ndani na nje ya nchi. Tunaendelea kuvumilia ili kuhakikisha kwamba tutatekeleza majukumu na kujenga taifa. Sawa kabisa. Kwa kawaida siku ya dereva masafa marefu, siku yake huendaje? Siku yake ina changamoto nyingi sana. Haijawahi kwenda siku ya dereva ikaenda tu imenyoka. Mpaka anafika anakopeleka au anakotekeleza majukumu yake, changamoto ni nyingi sana. Anakutana vikwazo vingi, anakutana na mambo mengi barabarani. Kwa hiyo mpaka kafike sehemu anapokwenda ni kazi sio ndogo, haijawahi kuwa rahisi. Lakini tunaweza tukachukulia tu kawaida, au dereva anakwenda anarudi, unapokea mzigo wako vizuri, lakini aliyokutana nayo hapo katikati huyu dereva anapaswa kumvulia kofia tu, kwa sababu ni kazi kubwa maana waifanya. Siku ambayo inakuwa na safari sasa, labda katibu tupitishe, huwa inaanzia wapi? Safari ya dereva inaanzia pointi ya kwanza anapopakia mzigo na kuanza safari. Kwa bahati mbaya, majukumu haya makubwa na muhimu ya kujenga uchumi wa nchi kwa upande wa madereva yanachukuliwa kawaida sana. Unaposema dereva wa masafa marefu, kikweli tunapitia changamoto nyingi sana, nyingi mno, kuanzia kwenye mazingira ya utekelezaji wa majukumu yetu, lakini mazingira ya kifamilia na jamii kwa ujumla. Dereva, kwa kimfano, mimi leo niko safarini sasa hivi, nimepaki gari, nimekuja kwenye kipindi. Ninapoondoka leo naenda DRC, maana yake natarajia kurudi mwezi wa 5 huko. Kwanza nakuwa mbali na familia yangu. Lakini pili, kazi ninayofanya ni kubwa, ambayo leo na safari, ukiondoka leo yani nikitoka kwenye kipindi hapa, nawasha gari iko hapo nje. Nawasha gari naondoka. Naenda Kongo. Kwa dereva anakuwa mbali na familia yake.
anakuwa hashiriki mambo mengi kwenye jamii na familia kwa ujumla yanapotokea, kwa sababu yuko mbali, lakini pia kipato chake hakiendani na ukubwa wa kazi anaoifanya. Ni kwa sababu hatujawekewa mfumo wa kuthamini kazi kubwa ya dereva. Lakini ikitokea dereva akasema kwamba leo hatuendeshi magari, hata waziri mkuu hapo anakuja. Kwa sababu kazi tunaoifanya ni kubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Sisi tunachangia uchumi wa nchi si chini ya 37%. Kwa hiyo utaangalia ukubwa wa kazi ambayo tunaifanya madereva. Lakini sasa hivi ile eneo la madereva imekuwa kama ni eneo kama shamba la bibi. Kila taasisi iliyopewa dhamana inataka kupata kipato kupitia huyu dereva. Hakuna programu yoyote ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kuboresha ile eneo la madereva ili kuwapa wepesi udereva. Kiambia tunataka vyeti mkasome, hela. Sijui program gani, pesa. Anatakiwa atoe nani? Dereva. Lakini ukija kuangalia, lakini si vitu ambavyo vinawasaidia nyinyi kuwarasimisha, kuwafanya mwe rasmi. Okay. Kwa kimfano mimi niseme, ndugu mtangazaji, sawa? Kuna vijana wangapi wa Kitanzania ambao wamesoma vioni na wamekopeshwa pesa na serikali. Leo elimu ya dereva si chini ya 500,000. Ulishawahi kusikia kwamba programu hiyo ni ada? Kuna programu ya kukopesha madereva waende wakasomeshwe bure, alafu waweko kwenye mfumo kupitia utendaji wao wa kazi. Tunahitaji kuisaidia nchi yetu. Kama tuna programu ya kusaidia nchi, maana yake ni nini? Tunahitaji kuwa na madereva wazuri. Tunahitaji kuwa na madereva wazuri. Hatuwezi tukapata madereva wazuri kwa sababu kwanza kipato cha dereva ni kidogo sana. Kuna dereva ambayo yupo kwenye ajira, gari isipotembea ana maisha magumu. Lakini kuna huyu dereva ambaye yupo kijiweni, ndo ana maisha magumu zaidi. Ili aweze kuajiriwa inatakiwa awe amesoma. Ndio. Lakini kuna mfumo wa elimu usiokuwa rasmi ambao unazalisha madereva wazuri zaidi. Kuna vijana wameanzia garage, wakaja kuwa wasaidizi wa madereva kwa maana ya turn boy au roll boy, sawa? Amekaa kwenye gari zaidi ya miaka 3 mpaka 4, anaijua gari vizuri, anajua njia vizuri. Lakini huyu uwezo wa kwenda chuo hana. Serikali inamtazama huyo. Lakini inatokea kijana ambaye hakuwa na ndoto ya kuwa dereva, kwa sababu kwa ana uwezo, anachukua pesa, anaenda chuoni, anasoma ndani ya mwezi mmoja, anarudi na vyeti vyake kwa wewe muajiri, bwana mimi dereva. Na sasa hivi kwa bahati mbaya tena ajira za madereva zimekuwa ni biashara. Kuna baadhi ya makampuni mengi ambayo ili uajiriwe kuna vishoka wale, bila kutoa 200,000 300,000 huwezi kupata ajira. Sasa tunaenda kuingiza madereva ambao hawana weledi kwenye mfumo kwa sababu labda ana cheti chake na hela ya kununua kazi. Alafu madereva wazuri ambao hawana uwezo hata kwenda chuo tunawaacha mtaani. Maana yake ni nini? Tunatengeneza ajali. Hizi ajali ambazo umeona kila siku zinatokea ni kwa sababu hiyo. Kuna swali la kawaida tu tunaweza tukajiuliza, wala hitaji elimu ya chuo kikuu. Sasa hivi tuna barabara nyingi za lami. Sawa? Sasa hivi tuna magari mengi ya kisasa. Wazee wetu zamani walikuwa magari yao hayana ubora kama ya sasa hivi. Njia zilikuwa mbovu sana. Kwa nini zamani hakukuwa na ajali nyingi? Sasa hivi tuna ajali nyingi. Barabara nzuri, magari mazuri na ajali zinatokea. Ni kwa sababu hatujataka kuwekeza kwenye hili eneo. Lakini utafiti unaonyesha 80% ya ajali zinazotokea ni makosa ya madereva. Huo ni upeo. Kwa sababu ukishapewa mamlaka, unajua kuna elimu afu kuna akili. Tukienda kwenye uhalisia kiutendaji, kuna vitu vingi tutajifunza. Lakini tukisema tukalili yale tuliofundishwa darasani, tunafeli. Wewe unadhani ajali zinazotokea nyingi changamoto ni nini hasa? Changamoto kwanza, wengi wanaoingia sasa hivi. Mimi ni katibu na niko barabarani kila siku. Sasa hivi udereva kuna watu wamefeli maisha yao, anaamua kukimbilia kuwa dereva. Ana connection, ana pesa ya kununua kazi. Kwa hiyo tuna wimbi kubwa la madereva ambao hawana weledi. Ana cheti lakini weledi wa kiutendaji hana. Ndio anaingia kwenye mfumo, anapewa gari, nidhamu ya kiutendaji hana.
ajali zinatokea. Sasa Mheshimiwa Rais wa Chama cha Madereva, katibu wako analalamika kuhusiana na mifumo na uboreshaji wa maslahi na mazingira mazuri ya kufanya kazi kwa madereva. Wewe ndio kiongozi wa chama, haya ambayo analalamikia katibu wako mmewahi kuyasukuma kama ajenda yenu kuyafikisha kwenye mamlaka, ama mnabaki tu kulalamika mkiwa kwenye vyombo vya habari ama mkizungumza na watu pembeni? Kwanza nikushukuru kwa swali zuri ambalo lenye kuleta mwanga mbele. Ni kwamba haya yote ambayo unayasikia na aliyozungumzwa na katibu wangu mkuu, tumejitahidi kwa kila namna kuweza kuona namna ya kuweza kulipushi jambo hili na kuweza kuwasilisha mambo kaza wa kaza ambayo yanahusiana na swala hili la madereva, lakini pia kuona namna gani ya kupunguza hizi ajali. Lakini kwa sababu kama unavyojua, sehemu nyingi tunasema kwamba maskini, wazo la maskini huwa halipigwi makofi. Lakini akichangia wazo mwenye mali atapigiwa makofi. Kwa hiyo tunaona haya mambo kwamba sisi ndio wadau wakuu wa pato la taifa hili, lakini sisi ndio wadau wakuu wa kulinda maisha ya raia wa Tanzania, maisha ya Tanzania, lakini sisi ndio wadau wakuu wa amani wa taifa hili, kwa sababu tukisema amani, sisi ndio tunaeneza mazuri katika mataifa mengine, lakini sisi ndio tutokana kwenye mataifa hayo ambayo yamezunguka kivita, tunaingia ndani na tunakwenda kule tunakuta mambo kaza ambayo yapo ya kivita, lakini bado sisi ni waadilifu kwenye nchi yetu. Lakini tukizungumza kabisa kwamba tunahitaji kuondoa hizi ajali, tunaziondoa vipi? Kuna mambo makuu matatu kama sio manne. Jambo la kwanza ni kwamba ni biashara hii ambayo inafanyika sasa. Tuseme kwamba mimi nasema kwamba hii ni biashara, wafanyabiashara hawa wanaifanya hii biashara basipokuwa na weledi wake. Lakini pia hata huyu dereva ambaye anachukuliwa, hatuja na chombo kimoja ambacho kitaweza kumcontrol dereva kwamba anatoka wapi ili aweze kuweza kuajiriwa. Mwisho wa siku hata ikitokea tatizo tujue tunaanzia wapi. Mfanyabiashara huyu anachukua dereva kijiweni, kisa kaambiwa kuna mzigo wa kwenda Kongo, anakwenda kwa bei anayojua yeye. Yani yeye pia biashara yake bado ina changamoto. Kwa hiyo wao wenyewe pia wanakwenda hii mzigo wanaigombania. Mwisho wa siku huyu anashusha bei, lakini akaangalia gharama za dereva huyu, gharama za kwenda Kongo au gharama za kusafirisha mzigo huu ziko chini. Inabidi dereva amchukue dereva naye pia wa chini. Ndio madhara yake. Lakini hali kadhalika hata kwenye mabasi ambayo tunazungumzia sasa sana yanasababisha ajali, ni kwamba ajali hizi za mabasi ni hao waajiri wenyewe, lakini pia na wadau wengine wasimamizi wa sheria. Tunapozungumza hivyo namaanisha kwamba leo dereva huwezi kumpatia basi atoke Mwanza kwenda Bukoba au Mtukula. Unampa mshahara, unampa mileage tu au unampa posho ya shilingi 100,000 katika watu abiria 65, abiria 55, 100,000. Unamtoa dereva Mwanza kumleta Dar es Salaam au Bukoba kwenda Dar es Salaam, unampa shilingi 120,000 na hakuna mshahara. Lakini bado huyu dereva, leo tumepigania kwamba madereva wao wawili. Hatujasema madereva wao wawili kwa mabasi ili wakalale kwenye magari mule. Tumesema dereva afanye kazi masaa kama inavyoelekezwa kwenye sheria, kwamba dereva wa masafa marefu atafanya kazi masaa 8 kisha atapumzika, atapanda mtu mwingine. Lakini leo dereva huyu anatoka Mwanza, anatoka Bukoba, anakuja njiani, dereva anachoka, analala pale kwenye kibini. Unajua kwamba kibini ile ni joto na inachemka. Kwa hiyo bado huyu dereva hajapumzika. Lakini pia tumewekewa kitu kinaitwa VTS ama kidhibiti mwendo. Kidhibiti mwendo hiki hakijawekwa kwa ajili mahususi ya kuokoa haya maisha ya Watanzania, lakini kimepunguza. Lakini tukao tumeshauri kwamba pamoja na haya ambayo wamefanya, kwa nini wasingeweka, kama sio kibiashara, wasingeweka kidhibiti mwendo ambacho gari likizidi speed zile ambazo wamezilimiti, basi gari hilo lisifanye nini? Lizime kabisa. Yaani ipunguze mwendo, mwisho wa siku lifanye nini? Lizime. Lakini sasa tumetengeneza biashara kwamba izidi speed ni kupiga faini 2.5, baadaye ufanye nini? Unaenda safari. Kwa hiyo dereva izidi speed au dereva ndo anazidisha speed? Kwa sababu gari inaruhusu. Gari hizi zimetengenezwa, ukienda kwa wenzetu gari zimetengenezwa kwa speed mpaka 120. Lakini ukiwa unaendesha si unajua jinsi ya kucontrol. Sasa maelekezo nayopewa mimi na mwajiri wangu, natakiwa niambie huyo fulani natakiwa mpite. Lakini kuna maelekezo ya mwajiri na kuna sheria za usalama barabarani. Kuna sheria za usalama barabarani.
Sasa huyu nikipita mimi, huyu mwajiri anakwenda, hata nikikamatwa mimi, mwajiri dakika moja gari yake ikae kituoni ndani ya dakika kadhaa. Na ukifanya unavyotaka ufuate sheria, manake kesho utakuwa huna ajira. Manake hapo sio kosa la mamlaka sasa. Mamlaka zimeweka utaratibu wa kudhibiti ajali, lakini waajiri wenu ndio wanatumia njia hizo Lakini kwani wanatumia njia zetu kwa kina nani? Si mamlaka zile ambao wanatoa ambao wanatukamata sisi ndio wanaotumia mamlaka zile. Lakini mimi nikifuata sheria, kwa kutokana na ajira yetu tulionayo, kwamba ajira hizi tulizonazo hatuna mikataba. Kwa nikifuata sheria, napigiwa simu tu hapo fika Dodoma, gari mkabidhi mtu mwingine, iacha hapo endelee. Anakuja huyo mwingine uko slow barabarani, huko unapitwa, maana biashara siwezi kufanya. Akija mwingine anakwenda kwa mwendo ule ule ambao wewe umeuacha, na mwisho wa siku anafanya nini? Anafika safari zake. Haijatokea bahati mbaya. Lakini tukija pia kwa swala la madereva wa malori, kama alivyozungumza hapa katibu mkuu, ni kwamba bado tuna changamoto kubwa ambazo tumeshaziwasilisha na tuendelea kuzisemea na kupaza sauti, kwamba miundombinu ilikuwa mibovu sana kipindi cha nyuma, lakini leo miundombinu ni mizuri, lakini magari leo ni ya kisasa. Kwa nini ajali zipo? Ni kwamba leo kama alivyozungumza, dereva anachukuliwa kijiweni. Sawa? Yule dereva mzuri leo, mimi dereva kama mimi nikiona kwamba kazi sipewi, siwezi kupewa. Kama ningekuwa sina kazi siwezi kupewa, kwa sababu mimi najua sheria. Sawa? Hata katibu hapo alipo kazi amefanya kwa nguvu, kwa kutumia nguvu kubwa, lakini baada ya weledi kuona huyu mwajiri kwamba kumbe katibu anafaa, yuko vizuri namna hii, hatimaye ameendelea kufanya nini? Kumpa mkataba na kuweza kumwajiri, kwamba kumbe tunawaogopa hawa ndo wazuri. Kwa tunajikuta tuna vijana ambao wanachukuliwa kijiweni, mwisho wa siku wanakwenda kufanya vitu ambavyo havifai. Lakini pia hata hawa wajiri, baadhi yao hawa wamiliki, ni kwamba magari haya huenda kuna watu huko nyuma. Ndio maana sisi leo hatushirikishwi hata kwenye maamuzi yoyote ambayo yanafanyika juu ya kuona. Tunaona leo kuna mizani, sawa? Tunaona leo kuna mambo kaza wa kaza yanafanyika kwa barabarani, lakini leo tulikuwa tunashirikishwa kwenda kushiriki pamoja kwenye vikao vya maamuzi vya kuhusiana na miundombinu ambayo sisi tunaitumia. Huenda mambo mengine tungeweza kushauri serikali kwamba tufanye nini kwa eneo gani. Lakini mwisho wa siku haya tushirikishwi, na mwisho wa siku inapelekea sahaya kila mmoja kufanya mambo yake. Dereva anasafiri kwenda Kongo, unamlipa shilingi 300,000. Sawa? Kwa mwezi. Mzigo anaobeba ni zaidi ya dola 400,000 kupeleka. Na nauli nao zaidi ya dola 400,000, lakini mshahara upo shilingi ngapi? 300,000. Unategemea nini kinafanyika hapa? Huyu dereva huko kwenye magari na hala kwenye gari halali sehemu ambayo imeandaliwa vizuri, kwa sababu kile kipato alichopewa hakikizi. Mwisho wa siku sasa haya inapelekea hawa madereva kwa malalamiko makali, lakini sisi kama viongozi tunapochukua hizo changamoto, tunapozipeleka zinawekwa kapuni, mwisho wa siku watu wanafanya nini? Wanaendelea. Kwa hiyo sisi kama sehemu kubwa ya kukimbilia ni sehemu ya vyombo vya habari. Vyombo vya habari ndio vinaweza, tunaamini kwamba vinaweza kufikisha taarifa yetu kwa Mheshimiwa Rais kwa wepesi, mwisho wa siku tukaona jambo linafanya nini? Inapata ufumbuzi. Umegusia hapo changamoto ya kuwa na mikataba. Ni madereva aina gani ambao wanakuwa nayo na wapi wanakosa? Madereva ambao wana mikataba kuna baadhi makampuni yanatoa mikataba na yanalipa vizuri, lakini kuna baadhi makampuni hayalipi kabisa, hayatoi mikataba na wala hayalipi hata mishahara. Hawa ambao hawana mikataba, makubaliano yanakuwa kwa namna gani? Ni kwamba walio wengi waajiri wanatumia ule mwanya wa kusema unafanya kazi kipindi cha majaribio cha kipindi cha miezi 3. Sawa? Kama sheria inavyoelekeza. Sheria inasema unaweza ukapewa short contract ya miezi 3, ukafanya kazi, ukaenda, ukarudi. Kwa hiyo safari ya Kongo ni miezi 3. Kwa hiyo ukienda ukirudi hapo unafukuzwa kazi. Anachukua tena dereva mwingine hivyo hivyo, anampa miezi 3. Kwa hiyo yeye anazidi kufanya nini? Anazidi kumove, anazidi kwenda. Wewe dereva huku umefanya miezi 3 umeshushwa, huna kazi. Unataka kutafuta kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo hivyo ndo kampuni nyingi zinaendesha shughuli zake. Lakini kuna makampuni ambayo yapo mazuri, yanalipa vizuri. Ukiingia kwanza anafunga mkataba na wewe, miezi 3 ikiisha anafunga mkataba wa mwaka mzima. Atakupa kila kitu ambacho kinafanya nini? Kinataka kufanyika. Kuna makampuni hapo ambayo yanafanya vizuri na kuna makampuni ambayo hayafanyi vizuri. Lakini sheria au serikali ilitoa mwongozo kwamba dereva anaposafiri kwenda nchi za nje atalipwa overstay, atalipwa mileage, lakini haya makampuni hayalipi hata hizo overstay. Yako baadhi
overstay manaka akifika Kongo kula atapewa kiasi ambacho anasubiria, atakuwa anasubiria kila siku, atahesabiwa kiasi cha shilingi $10 mpaka siku anapakia kurudi Tanzania. Lakini pia atapewa $170 akiwa akishusha ule mzigo na kurudi wapi? Tanzania. Na akifika atapewa kiasi kingine. Sasa haya makampuni hayafanya hayo ambayo yameelekezwa kwa nini kwenye sheria. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajiuliza kwamba je, hawa wamiliki ni wakina nani? Ni wakina, kwa nini wenyewe wako juu ya sheria hawataki kufuata sheria? Leo tunaona madereva leo wanapoteza maisha, wanapata ajali. Lakini hawa madereva wanapopata ajali kuna mfuko wa fidia. Sawa? Lakini huyu dereva leo akiugua kazini, huyu dereva ndo maisha yake yameishia hapo. Hana kingine cha kufanya. Nitafutie dereva aliyestaafu maisha yake leo akawa ana kazi yake nzuri. Haya makampuni yetu ya Tanzania. Lakini utaangalia mwalimu leo akistaafu bado atakuwa na maisha yake yanafanya nini? Yanaendelea. Lakini huyu dereva anayejenga hili taifa, dereva huyu anayekuza uchumi wa taifa, lakini huyu dereva anayesababisha nchi iweze kwenda, bandari iweze kumove, hakuna mahali anazungumziwa. Akizungumza kudai haki yake ataitwa mhuni. Akizungumza kudai kiko sawa ataambiwa uhawa ni wavuta bangi. Hii ni genge la wahuni. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kwa sababu tu wale ambao tunawafanyia kazi wako ndani ya mamlaka. Hatukatai kuwa kwenye mamlaka, lakini waangalie pia kwamba bila sisi wao pia hawezi kufanya biashara. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anadharau biashara yake, anamdharau dereva, maana anadharau nini? Lakini mara kadhaa nimeona mkikutana na mamlaka mbalimbali za serikali. Haya malalamiko yenu mnayafikisha, na inakuwaje mkiyafikisha kwenye mamlaka zinazohusika? Tumeyafikisha kama anavyozungumza. Tunapopeleka malalamiko yetu, kwanza hatujawahi kufika ngazi ya juu zaidi. Ngazi yetu malalamiko yetu yanaishia tu hapa chini. Ndio maana tunajitahidi sasa ambako sana. Ni wapi? Ambako itaishia kwa mamlaka kama Latula ambao ndio wasimamizi wakuu, lakini ataishia labda kwa mkuu wa mkoa tu. Sana labda mheshimiwa waziri yeye atapata tu taarifa kama dereva na changamoto zao kadhaa. Lakini bado tunafanya jitihada za kuweza kuwapata hao viongozi wa juu. Tuone sasa namna gani kama unaweza kutusikiliza, kwa sababu kuwafikia hao viongozi wetu kwa sisi kama sisi ni changamoto. Ni kundi ambalo limesahaulika sana. Lakini kwa sababu tuna imani na serikali ya awamu ya 6, huenda kipindi hiki nasi tukapata nafasi ya kuweza kukaa karibu na mamlaka hizo, maana ofisi ya Mheshimiwa Rais kuona namna gani sasa vijana wake sisi tunapita changamoto kubwa. Lakini nyinyi ndio viongozi sasa, mmewahi kupeleka pengine barua kwa hao viongozi kuomba kukutana nao? Tumeshajaribu kufanya hiyo jitihada ya kuweza kukutana nao, lakini ratiba zinaingiliana. Kwa hiyo tunakuwa tunapewa appointment. Maana nikasema huenda sasa kipindi hiki ambacho tayari tunakwenda tumeshajitahidi na tayari tumeshapewa appointment, nafikiri kuna muda ambao utafika tunaweza tukamfikia Mheshimiwa Rais. Kwa sababu kama ameweza kukutana na makundi ya kijamii, makundi mengine mbalimbali, amekutana na watu wa bodaboda, amekutana na machinga, lakini sisi kama dereva hajakutana na sisi. Lakini amekutana na Mheshimiwa Waziri, amekutana na madereva wa serikali, lakini sisi kama dereva ambao tuko private sector hajakutana na sisi. Kwa hiyo na sisi tunaomba kwamba kwa kipindi hiki sasa waone kama serikali kuona namna ya kukutana na hawa madereva, kwa sababu tuna kilio kikubwa kwa wao kama viongozi, lakini mwisho wa siku tuna imani kwamba wakitusikiliza kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuwaeleza ambayo yako ndani tunaishi kwa kila siku. Katika mataifa ambayo mnapeleka mizigo na mnafanya pia shughuli zenu, kuna vikwazo vyovyote ambavyo mmewahi kukutana navyo vikakwamisha utendaji wa kile ambacho mnafanya? Vikwazo sasa wewe wa Kongo. yani vikwazo viko vingi sana. Zipo nchi ambazo ukienda kwanza unakuwa na amani. Kwa mfano ukiambiwa sijui uende Malawi wapi hakuna changamoto. Lakini ukienda Kongo kwanza, ambako ndo unaenda leo sasa? Nipo safarini. Yani ukishavuka mpaka wa Zambia kuingia Kongo, automatically akili inabadilika. Kwa sababu pale muda wowote, yani kama ni askari huko vitani, muda wowote na saa yoyote lolote linaweza likafanyaje? Likatokea. Mbaya zaidi, nchi yetu ya Tanzania tunashukuru Mungu na tunawashukuru sana waasisi wa taifa letu. Hivi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina uadilifu sana. Tanzania mwanajeshi ni kimbilio lako. Yani ukimwona mwanajeshi kwako ni amani. Tofauti na nchi kama ya Kongo. Mwanajeshi wa Kongo ndio anayekufanyia uhalifu. Kwa kule sasa hakujulikani nani wa kukusaidia wewe. Ili upate msaada ni pesa. Atakuja askari polisi anataka pesa, atakuja mwanajeshi anataka pesa, watakuja vibaka.
wanataka pesa, alafu wewe dereva unacholipwa ni kidogo. Kuna wakati mwingine mbali na hizo changamoto ambazo tunazipitia pia kuna changamoto za gari, sawa? Kwa sababu upo kwenye nchi ambayo haiko salama, unalazimika kuitembeza gari ikiwa na ile changamoto, lakini wakati unatembeza labda ile gari italazimika kula mafuta, utaomba mafuta ya ziada. Ukija huku tena kwa bosi wako akuelewi. Yaani ataona kwamba yale mafuta ya lita 100 uliyoomba au lita 150 uliyoomba yana thamani kuliko ule mzigo ambao umeufikisha salama bandarini, kuliko zile pesa ambazo labda alikupatia kwa ajili ya gharama ya gari yake. Yaani bado unaitwa mwizi. Sasa unajiuliza, kama mimi ni mwizi, kwa nini nisingeiba kopa? Kwa nini nisingesema hizi dola ulizonipa zimepotea? Kwani mkataba wako hauelezi ikitokea mazingira kama hayo nini kinatakiwa kufanyika? Hakuna mkataba Tanzania bado. Mimi na niseme ni washauri viongozi wa serikali. Hii sekta ya uchukuzi inakuwa sana. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa kuhakikisha bandari zetu zinaboreshwa, sawa? Hauwezi kuzungumzia habari ya uboreshaji wa bandari bila kuwatazama hao watendaji ambao ni sisi madereva. Mbona mnatoa mizigo kwa ambao yani hakuna bandari ambayo utakafanya kazi bila sisi madereva, lakini sisi hatutazama. Leo mamalisho wa Tanzania ana thamani kuliko dereva. Boda boda wana thamani kuliko dereva. Comedian wana thamani kuliko dereva. Lakini hebu tujiulize sasa katika maswali ya kawaida. Unajua hakuna kitu kizuri kama uzalendo na kupenda nchi yako. Sawa? Hivi leo makomedian wakisema kwamba atuchekeshi, nchi itasimama? Yani hahitaji elimu. Watu tutakosa furaha kaka. Kukosa furaha, nchi itasimama? Sawa, lakini leo madereva wakisema tuendeshi gari, uchumi unasimama. Kwa nini tusithaminiwe? Kwa nini tusitazame? Sema kila kundi lina umuhimu wake. Kila kundi lina umuhimu wake, lakini kuna makundi yana umuhimu zaidi. Kwa mfano leo hauwezi ukachukulia poa madaktari, hauwezi ukachukulia poa walimu. Walimu wakisema tufundishe, maana yake tunaenda kutengeneza taifa la wajinga, si ndio? Kwa ifike hatua tuwe wazalendo wa nchi yetu, kuthamini eneo hili la madereva, tusikalili tu sheria. Tunapoimarisha hili eneo, tunatengeneza taifa lenye uchumi unao. Sasa katibu, hapo unazungumza kuhusiana na swala lako wewe na mwajiri wako. Kwa nini wewe unafanya kazi bila kuwa na mkataba? Safi. Kuna chombo gani ambacho sasa hivi chenye mamlaka kinachosema tutaki kuiona gari barabarani kama dereva hana mkataba? Lakini sheria ziko wazi. Swala sio sheria, tunahitaji utekelezaji. Sheria za ajira. Sheria za ajira zipo. Tunahitaji utekelezaji. Tunataka kujua kwamba leo kuna askari wa usalama barabarani. Ukiwa una leseni utaendesha gari? Sio wanafanya ukaguzi? Leseni yako iko wapi? Lakini wapo wanaoendesha bila leseni. Wanakiuka. Kwa mamlaka yapi? Wanakiuka sheria. Utapigwa faini. Ndio hivyo wanaowafanyisha kazi bila kuwapa mkataba wanakiuka sheria za. Ulishasikia tajiri gani kapigwa faini kwa ajili ya kufanyisha kazi madereva bila kuwapa mkataba? Nchi na matajiri wengi siwezi kusikia. Sasa tutoke huko kwa maslahi ya taifa letu. Tuache mambo mengine yote. Tuwe wazalendo kwa ajili ya kujenga hili eneo, kujenga nchi yetu. Ifike mahala huyu dereva ukishamwambia huyu ni sekta binafsi. Tuna matatizo mengi. Kuna wakati mwingine kwa sababu labda mimi mke wangu mjamzito anakaribia kujifungua, sina hata 100, nitalazimika tukufanya iko kidogo nikipate. Lakini nikiwa na mamlaka serikalini ikisema kwamba hatutaki kuona gari inatembea barabarani kama dereva hana mkataba, kuwe na ukaguzi, hakuna tajiri atakayeweza kumpa gari dereva bila kuwa na mkataba. Kwa hiyo sauti ya chama nataka nimuulize katibu mkuu. Katibu mkuu wewe una mkataba? Mimi katika kazi ambayo katika kazi yako. Kazi ninayofanya mimi, na kwa bahati nzuri kama katibu ni lazima niangalie niwe mfano. Kampuni ninayofanya siwezi kuitaja, lakini naweza kusema kwamba Mungu amjalie yule bosi. Angalau anafuata ule mkataba wa hali bora. Tena amepita kidogo kwa sababu serikali imetoa minimum, lakini yeye ameenda zaidi. Kwa hiyo najivunia kufanya kazi kampuni kama ile. Japokuwa bado kuna changamoto. Mkataba unao lakini. Mkataba nao. Mwenyekiti. Ila sijawahi kukaguliwa. Chama chako mmeshawahi kufanya tathmini kujua ni madereva kiasi gani wanafanyishwa kazi bila kupewa mkataba? Tumeanza na hata nataka kuzungumzia hilo kwamba hata juzi tumeandika barua kwa mkuu wa mkoa ya kuomba sasa. Mkuu wa mkoa upi? Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
alizie sisi kuingia kwenye makampuni sasa, kufanya vikao na madereva, kujua changamoto zao ikiwemo swala zima la mikataba, kujua wangapi kwenye kampuni na mikataba, na kujua kampuni kuna madereva wangapi kila kampuni. So hatuwezi kwenda, unajua hii nchi yetu inaongozwa kwa msingi ya sheria. Hatuwezi kwenda kwenye kampuni tu ya mtu yoyote bila kuwa na kibali kutoka serikalini. Kwa sisi sio mamlaka, tumezoma mamlaka na tayari tunasubiri majibu ya mkoa. Lakini pia kujua, pamoja kujua tu mikataba, kujua huko wanakokwenda, je, wanatekelezewa yale ambayo yameainishwa kwenye huo mkataba? Sawa, yapo makampuni ambayo yanalipa vizuri, yapo makampuni ambayo hayalipi kabisa. Lakini hata huo mkataba tu haujulikani. Dereva anachoambiwa hapa, labda uelewe mwandishi wa habari, ni kwamba anaambiwa dereva, nenda utakuja usaini mkataba. Kwa hiyo dereva kulingana na uko nyumbani kaacha mgonjwa, inabidi tu aende kinyume na utaratibu wa sheria. Lakini mkataba akirudi, anasainishwa mkataba miezi mingapi? 3, anafanyishwa kazi, anaambiwa nenda. Akirudi hapa Kongo ni mbali, anakutana changamoto kule, mkataba umeshaisha, akifika hapa anapewa visingizio vingi, mara mafuta, mara tairi, mara hiki. Anaambiwa weka gari yangu pembeni. Au anaweza kafukuzwa tu kazi huko kwa Tunduma. Ikishavuka tu upande wa Tanzania, anatuma dereva mwingine anaifuata gari. Kwa sababu tu hana nini? Hana mkataba. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumejipanga kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara ambaye amewekeza katika nchi hii, ambaye ameamua kufanya biashara katika taifa hili, lazima atekeleze takwa la kisheria. Huo mkataba wa hali bora kwanza tunauhitaji kabla hatujaenda kuomba kuongezwa hayo maslahi. Huo mkataba wa shilingi 300 tunaomba tupewe. Sawa? Kabla hatujadai kuongezwa maslahi kulingana na kile ambacho tunafanya nini? Tunakibeba. Haiwezekani dereva wa mwendo kasi analipwa mshahara shilingi 900, yuko mjini hapa na anafanya kazi masaa 8. Yuko mjini hapa. Mimi dereva nayo kwenda mikoani na kwenda nchi za nje na kwenda kupeperusha bendera ya taifa, ninalipwa shilingi 300 au 200 au pengine hakuna kabisa. Uone jinsi madereva wetu walivyo waadilifu. Kwa hiyo tumetekeleza wajibu wetu wa msingi wa kufikisha mzigo, tumetekeleza wajibu wetu wa msingi wa kusafisha gari lako kulifikisha ina mzigo, lakini haki yetu ya msingi tunahitaji kupewa. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumejipanga ndani ya mwezi huu, ndani ya mwaka huu, kuhakikisha kwamba kila mwajiri anatekeleza takwa la kisheria. Tunaangalia makampuni hapa. Tukiangalia hata kampuni yetu hapa pendwa, sawa? Pakesa anapolipa uje kukuta dereva analalamika. Tunaona chama wako hapa. Uje kukuta dereva analalamikia kampuni ya Balesa kwamba mimi siyepo mshahara hata siku moja. Huwezi kukuta kampuni na zingine zinalalamikiwa ambazo ni nzuri zaidi kwamba hatujawahi kulipa mshahara. Kwa hiyo yapo makampuni ambayo yanafanya vitendo ambavyo vya kumhujumu. Unaposhindwa kutoa mkataba, maana yake unahujumu nchi. Huu dereva unamnyima haki yake ya msingi ukatwa bima ya afya. Huu dereva unamnyima haki yake ya msingi ya kuwekewa NSSF. Huu dereva unamnyima haki yake ya msingi ya kukopesha kwa mataasisi mengine, kwa sababu ukimpa mkataba huu dereva anaweza ukamlipa akalipwa benki, na mwisho wa siku taasisi za kibenki zikaweza kufanya nini? Kumkopesha. Lakini kwa sababu hujampa mkataba, taasisi ya kibenki haiwezi kumkopesha. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunaomba sana, kama umeamua kufanya biashara, hakikisha unatekeleza takwa la kisheria. Unapomdharau dereva, umedharau biashara yako. Na hapo umegusia kwa upande wa bima. Sasa kwa hao ambao wana mkataba, vipi kuhusiana na maslahi kwa upande wa bima na NSSF kama ambavyo umetaja hizo nyingine? Kwa wenye mikataba, niseme wazi kwamba wenye mikataba, wengi wao wenye mikataba wanakatiwa bima, wanakatiwa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi CWCF, wanawekewa NSSF zao. Tumeshuhudia na tunasimamia vizuri. Yapo makampuni ambayo yanafanya vizuri, lakini yapo makampuni, dada yangu, ni aibu. Kwanza dereva hazungumzi. Ukizungumzia habari ya kuhusu mkataba, wewe ni nje ya geti. Ukionekana wewe una chembe kwenye chama cha madereva, wewe hufai, utakuja kuamsha wengine hapa ndani. Unamaanisha nini ukisema chembe? Chembe ni kwamba wewe ni umetoka kwenye chama, unafanya kazi pale, lakini wewe uko kwenye chama chako. Hautakiwi kuwa kwenye chama. Hutakiwi kuwa kwenye chama. Kwa sababu ukiwa kwenye chama, unaonekana wewe unakwenda kuwafungua macho kwenye kampuni. Kwa hiyo unakuta kwenye kampuni kuna madereva 10 wako kwenye chama. Halafu wewe peke yako kwenye kampuni ya gari 10, wewe ndio kwenye chama. Kwa hiyo unaonekana kama wewe umekuja kuamsha hawa wengine ambao hawaelewi maana ya chama. Kwa sisi kama taasisi ni kwamba tunaomba tu kwamba hawa miliki wajue sisi kwanza hatuna ugomvi nao. Unapompa dereva mkataba, unapoajiri dereva mzuri, maana yake biashara yako itafanya nini? Itakwenda vizuri. Unapompatia dereva
mafuta kidogo, anafika Tunduma subiri mafuta, ni chanzo cha wewe huu dereva kuanza kuingia kwenye vitu ambavyo viovu, ikiwemo kupoteza mafuta, malalamika kila siku mafuta yameibiwa, au dereva kutelekeza gari lako hapo unafanya nini na kurudi nyumbani, kwa sababu ameona kama ameanza kuteseka akiwa ndani ya Tanzania kio anakokwenda. Kwa tumeshuhudia hayo kwamba madereva wanafika Tunduma, wanafika Mbeya, mafuta yameisha, kila kitu kimeisha, anachukua begi lake anatekeleza gari kwa nafanya nini, anarudi. Lakini sasa hivi kama taasisi, mipango tulionao mikakati ni kuhakikisha tunatengeneza bodi. Hii bodi isukume serikali, maana ya bunge letu, itungwe sheria ya namna gani hawa madereva wanapatikana. Kama tunavyoona bodi za wakandarasi. Huwezi kupata mkandarasi leo bila kwenda kwenye bodi ya nini? Ya wakandarasi. Huwezi kupata dokta mzuri bila kwenda kwenye chama cha madokta. Huwezi kupata wakili mzuri bila kupita kwenye chama cha mawakili. Kwa sisi kama taasisi tuondoke kwenye ile biashara huria kwamba utamchukua tu dereva na kumpa. Ndio mwisho wake akienda kuharibu dereva mmoja kwamba anafanya kazi bila mkataba, jibu inakuja madereva wote, hata hawa wazuri. Sawa? Kwa hiyo sisi kama taasisi tunaomba tu serikali, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Anafanya kazi kubwa mno ambayo huwezi kuelezea hapa. Lakini pamoja na mazuri yanayofanywa, kuna watendaji wa chini hawatekelezi, maana yake wanamhujumu Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa chama kina madereva wangapi ambao mnawatambua wako katika chama? Tuna madereva takribani tunakaribia kama 80,000 hivi. Kwa hapa nchini. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha watu wawe kwenye mfumo, kwa sababu tumeshaandaa database ya madereva nchi nzima, kwamba wewe sasa ukitaka kumtaka dereva utaingia kwenye Google hapo, utagoogle, utaandika dereva Tanzania, utapata dereva. Tuliwahi kuzungumza na wamiliki hasa wa magari na nao wakaeleza baadhi ya changamoto wanazopitia. Wanasema baadhi ya madereva wanakuwa sio waadilifu. Mzigo anaenda nao, kama atakubaliana na watu huko, alafu baadaye atatoa taarifa za mzigo kupotea. Lakini kwa baadhi ambao wanachunguza, wengine inaonekana ni kweli, wengine inaonekana kwamba dereva anakuwa anahusika katika upotevu wa mzigo ambao anasafirisha. Sawa. Ni kwamba niseme wazi kwamba sisi sio kwamba wote ni wazuri. Kila sehemu kuna mapungufu yake. Hilo pia tulipokea, na tuna madereva hao ambao walibainika kweli wana vitendo hivyo. Kama alivyosema katibu wangu, katibu mkuu, kwamba taasisi ya madereva imevamiwa. Kwa hiyo kuna mtu kafeli maisha yake huko, kaona sehemu sahihi kuja kujibanza kwenye nini? Kwenye udereva. Kumbe mtu huyu tabia zake ni hizo ambazo za wizi. Tuwezi kukataa hilo. Hilo tumeshadibaini na tumeshadifanyia kazi. Sio hilo, tumeona madereva wanauza mafuta, mwisho wa siku anachoma gari, alafu yeye anatokomea pasipojulikana. Kwa hiyo hayo tumeona, ndio tukasema sasa tutatengeneza mfumo. Huu mfumo utarahisisha huu dereva upatikanaji wake. Utarahisisha kusimamia huyu dereva mwenendo wake. Lakini watu tukasema kwamba tunakwenda kutembelea haya mayadi, haya makampuni, kampuni moja baada nyingine, kupata changamoto za mwajiri. Anapitia changamoto gani kwa madereva, lakini madereva wanapitia changamoto gani wakiwa nchini, wakiwa kazini, wanapokuwa nje ya nchi. Tuanze, kuna changamoto tunazijua sisi, lakini huenda huyu changamoto zake kama katibu si nyingi kama yule ambaye hatujaenda kumfikia. Kwa hiyo ili tuweze kutengeneza usawa pamoja, lazima tuende tukaonane nao. Iwe ndani ya nchi, nje ya nchi, tufanye hizo field ili mwisho wa siku tuje na majibu sahihi kwamba sasa Mheshimiwa Rais, kuna watu huko watekeleze majukumu yao. Kwa sababu Wizara ya Kazi wapo, NCCF ipo, CWTF ipo. Je, wameliangalia huyu dereva anafanyaje kabla hatujafika hiyo sehemu nyingine ya kuweza kudai kuongezwa hayo maslahi? Sasa endeleza hapo mwenzangu alipokuwa anauliza kuhusiana na mambo ambayo mnatuhumiwa nyie madereva. Moja kati ya vitu ambavyo ukisikiza story za watu mtaani kuhusiana na nyie madereva, sababu bwana mnakuwa na miji mingi yani. Unakuta ukienda mkoa fulani una mji pale, ukienda nchi fulani una nyumba pale. Kwa hiyo sasa hiyo limekuwa likiathiri sana utendaji kazi wenu. Unapewa mzigo, badala ya kufikisha kwa wakati unapitia kwa nyumba ndogo pale, mambo yanakuwa hivyo. Na wasema pia mmeacha vitoto vingi sana kwenye miji. Ya kweli hayo? Hiyo ni dhana ambayo inatengenezwa. Unajua udereva ni taaluma. Alafu matendo ya mtu ni tabia ya mtu kulingana na malezi yake na imani. Sawa?
kama idara nyingine vile unavyoona. Sawa, hauwezi ukasema polisi wote wako hivi na hivi, wanajeshi wote wako hivi na hivi. Sawa? Udereva ni taaluma. Matendo ya mtu kwa madereva kuna watu wanafanya ibada, wanaswali sala 5 huko akiwa anaendesha gari. Sawa? Kuna watu wanahubiri neno la Mungu. Hao ni madereva. Kwa hiyo tabia za mtu ni tabia za mtu. Tukizungumzia taaluma tuzungumzie nini? Taaluma. Lakini pia kuna watu wanaotengeneza hizo propaganda ili kufifisha hawa madereva wasijithamini na wala wasithaminiwe kwenye jamii. Unajua watu wana mbinu nyingi sana. Ili wewe uwe na thamani na ujitambue, ni lazima upewe nafasi ya kujua thamani yako. Na ili usijitambue, ni lazima watu wakutengenezee propaganda, wewe ubaki kujiona kwamba ni mtu fulani hivi haufai kwenye jamii. Sasa tukija kuangalia kwanza majukumu ya dereva, umuhimu wake ukoje, kabla tujaenda kwenye hizo tabia ambazo wao ndo wanazitangaza. Kwa nini wasitangaze mambo makubwa ambayo tunayafanya madereva? Dereva ndio wanaotegemewa. Mamarishi wote unaoona barabarani, miji na vijiji vilivyochangamka kwenye parking za malori, wanategemea dereva. Hivi leo sasa tuseme kwamba madereva tunasema kwa sababu tukipaki tunaonekana sisi ni wauni, tusipaki tunaenda kuua familia ngapi? Kwa hiyo tabia ya mtu itabaki kuwa tabia ya mtu na taaluma yetu itabaki kuwa taaluma yetu. Lakini unakiri kwamba wapo madereva wengi ambao wapo, na sio madereva tu, hata jeshini huko wapi, walimu wapo. Kwani hakuna watu wanafanya mambo? Lakini madereva mmezidi. Hiyo ni propaganda ambayo imetengenezwa tu. Ni propaganda tu ambayo imetengenezwa. Sasa useme kwamba ukiangalia wenzako hata hilo unasema bana kuwa mbali na familia muda mrefu inafanya swala la kuwa mbali, alafu kuna maisha binafsi ya mtu. Sawa? Leo huwezi kumzungumzia mbunge kwenye majukumu yake ya kiubunge alafu ukataka kuingiza maisha yake binafsi. Kuna vitu vya faragha. Hizo ni faragha zetu sisi. Wanasema yanaathiri utendaji kazi wetu kaka. Mtangazaji, hata wewe mzigo unasubiriwa kule Kongo, mzigo haufiki. Hapana, labda mimi nikuulize. Sasa hivi tunalipwa kidogo sana. Malipo tunaopewa ni madogo sana. Hivi unapata wapi ujasiri wa kudelay wakati hela hauna? Kwa hiyo hizi ni propaganda tu ambazo zimetengenezwa, sio kweli. Sio kweli. Naomba niweke sawa hapo uliouliza swali kwamba mzigo unachelewa kufika Kongo, watu wanasubiri mzigo yao. Si kweli, dereva ndo anasababisha. Tuna makampuni hapa matajiri makanjanja. Sawa, hilo lazima waelewe Tanzania na serikali ijue. Imewapa watu vibali vya kwenda nje lakini hawana uwezo wa kwenda nje. Anategemea apate alipwe pesa ndo aweze kusafirisha mzigo wa mteja. Mmiliki anakuwekea mafuta hapa, anakuwekea nusu mpaka anafika Tunduma. Anafika hapa Iringa anakuongeza mafuta mengine. Unafika Iringa anakwambia nenda mpaka Tunduma, anakuongeza mafuta mengine. Ukifika Tunduma unasubiri mafuta wiki ya kwanza, wiki ya pili. Nani kasababisha hapo? Ni dereva ama mmiliki? Hizo wiki mbili unakuwa unafanya nini? Nafanya nini? Nabidi tu nikae nitulie. Nalala kwenye gari, naamka asubuhi na jiko naanza kupika. Na niko Tanzania, naanza kupikia Tanzania. Niko ndani ya nchi. Unakaa kwenye gari na kupika tu pale. Ndio kazi yangu hiyo, atafanya nini? Kuna kazi nyingine ipi? Ni kuchunga gari ya watu na kwanza kupika. Kwa sababu nishakuwa mlinzi, najifunza kupika. Mimi sasa najua kupika. Kwa hiyo zote mbili unakuwa upo tu pale. Kwa hiyo tu unakuwa umebeba kabisa chakula. Tunabeba chakula, tunafungasha. Yaani tumeshajifunza kupika. Tumefanywa mpaka tujue kupika, tujue. Yaani tumekuwa walinzi. Lakini huoni kama ni faida pia unaweza kumsaidia mkeo ukirudi? Haya ni kweli, lakini sasa sio too much. Sawa. So, jiko ni kwa ajili ya sehemu nimefika, gari limeharibika. Sawa. Mimi professional. Gari imeharibika, sawa, nikifika. Na magari yakiharibika huwa mnatengeneza wenyewe au? Ndio hivyo, tuna professional kwenye tuna mafundi kwenye magari. Ndio nilikuwa naenda huko. Gari likiharibika njiani, hilo jiko maana yake nishushe, nipike wakati gari linatengenezwa, kama tajiri ametuma fundi wake ama kuna kitu cha kurekebisha, mimi kusaidia mafundi, kwa sababu mwisho wa siku tatoa taarifa ofisini, ofisi itatuma fundi wao. Kwa hiyo wakati nasubiri eneo lile hakuna mahali pa kwenda kupata huduma za kijamii, inabidi nishushe jiko, nianze kupika. Sasa ninakalishwa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, na ni polini, kona lala kwenye gari. Kwa hiyo mlinzi mimi, kila kitu juu yangu. Lakini nikirudi tena Tanzania, ninaambiwa hiyo gari uliitumia vibaya. Hiyo gari mafuta umeyamaliza, weka gari yangu hapa, kaa benchi. Nikikaa benchi hakuna nachopewa. Naambiwa nenda nyumbani, kesho ndio saini. Na kati nauli sina,
njoo saini nauli. Na kati kwenye mkataba hakuna kitu kilichoeleza kwamba mimi nikipoteza turubai nitakatwa turubai. Nikiibiwa nitalipa. Hakuna kwenye mkataba ilivyoelezwa kwamba hivi vitu vimepotea, huenda vimepotea kwa bahati mbaya, lakini wapo ambao huenda wanafanya vitendo vile, wanauza kwa makusudi, lakini wapo ambao wanaibiwa. Tofautisha ile bahati mbaya ni makusudi. Sasa huwezi kuniambia kwamba utanikata mshahara wa 300,000, nategemea unanikataje, kuna asilimia ngapi unanikata? Mshahara 300,000 unafika yote na nimekaa miezi mingapi? Kwa mwisho wa siku hama dereva sasa akishafika hapa anachokifanya sawa, akishajua kama utajiri ni tata, anafanya ya kwake uko njiani kabisa. Anafika anamuua shangazi yake, anamuua mjomba, na kati aishafariki anamuua bibi, akisha anamuaje kwa nafikiri? Anasingizia ugonjwa kwamba mama shangazi yangu amefariki. Kwa hiyo gari anaitelekeza hapo, ukienda ukagua hilo gari, mafuta yote hakuna, tairi zote hakuna, spare tairi zote zimeuzwa. Kwa sababu ya nini? Anayesababisha haya yote ni huyu mwajiri, kwa sababu hakutaka kufunga naye mkataba, hakutaka kujua huyu kwangu ni muhimu. Bila huyu dereva mimi siwezi kununua matairi. Bila huyu dereva siwezi kununua mafuta sheri. Sasa lazima hili walielewe vizuri. Sasa tumesikia mambo mengi, kuna mambo mengi ambayo nyinyi mnahitaji, mmesema mnahitaji yafanyiwe kazi. Mmezungumza ya upande wa waajiri wenu, ya upande wa serikali, lakini kuna mambo wenyewe kama madereva mnahitaji nyewe kwa wenyewe pia kubadilika. Lakini sasa kwa kumalizia hoja yetu ama kumalizia mjadala ambao tumekuwa nao hapa, kwa dakika moja katibu mkuu pamoja na rais, kwa ujumla sasa ni wito wenu ni upi hasa kwa hawe makundi matatu, kwa mamlaka za serikali, kwa waajiri, lakini kwenu nyewe wenyewe kwa madereva wenzenu? Tuanze na katibu mkuu fupi tu. Wito wangu nikianza kwa madereva, tuwe waaminifu, waadilifu katika utendaji wetu wa kazi. Thamani yako inajengwa na wewe mwenyewe. Upande wa serikali wahakikishe kwamba wanatanguliza maslahi ya nchi mbele, kuimarisha hii sekta ya uchukuzi. Kwa upande wa matajiri, waheshimu madereva wao. Hakuna mtu atakayelipwa mshahara mastafu wale kama magari hayatembei. Wasiwachukulie madereva kama bidhaa isiyokuwa na thamani, kwa sababu hapo ni hivyo tu. Rais. Kwanza kabisa mimi ni shukuru. Asiye shukuru hata kwa kidogo, huyo bado atakuwa ni mchoa nini wa fadhila. Nishukuru serikali yangu, nimshukuru Mheshimiwa Rais na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, vimekuwa vikitusaidia sana, lakini nishukuru jeshi la wananchi Tanzania kujenga taifa kwa kazi kubwa ambazo tumekuwa tukipata changamoto katika hizo nchi, na tunapenda kusaidiwa kwa sababu wapo. Lakini niseme sasa kwa kwetu sisi madereva, huwezi kuomba haki wakati mikono yako ni chafu. Tuhakikishe mikono yetu ni misafi tunapokwenda kuomba haki. Sawa, huwezi kuniambia leo umefanya vitendo vya hovyo barabarani huko ulikokwenda, alafu unakuja umezaminiwa mahali, unakwenda unachukua mafuta ya mtu, unauza tairi, unauza hiki, alafu nataka mimi nikutetee. Kwa hiyo tunaposema tunakwenda kubadilika, tuhakikishe tunabadilika kweli. Hatutamfumbia macho dereva wa aina yoyote ambaye sisi viongozi hatulali usiku na mchana kuhakikisha kwamba maslahi yake yanapanda, kuhakikisha kwamba tunakwenda kumheshimisha dereva huyu. Kwa mwisho wa siku tunahitaji dereva ajitambue. Dereva jitambue, badilika, acha mazoea. Sawa? Lakini jambo la pili la mwisho kwa waajiri wetu. Waajiri sasa, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imefungua milango ya uwekezaji. Kwa hiyo hakikisha wewe mwajiri unatekeleza majukumu yako ya kisheria. Kumwajiri dereva ni lazima na wala sio ombi. Kama anakufanyia kazi, hakikisha dereva unampa mkataba, lakini hakikisha unampa equipment zote ambazo zimeainishwa, ikiwemo kwa overstay mwape madereva, lakini pia na madereva wenyewe wazingatie wanaporejea majumbani wafikishe mzigo wa watu salama. Na mwisho ni kwamba hii nchi inajengwa na sisi wenyewe. Swala la amani la nchi lazima tulinde sisi sote. Asante sana Rais, asante sana Katibu. Kuna mdau anauliza huwa mnapika ugali na mboga gani? Napika ugali na kuku sisi, hatulagi dagaji. Bwana utake safari njema kwenda Kongo. Shukrani sana. Simuona kidogo Tshisekedi wamekutana na Kagame pale Doha. Kwa hiyo sasa kidogo mambo sio mabaya sana. Kwa hiyo sio na wasiwasi sana.
Sisi tumeshazoea. Sisi kupiga kazi kwa ajili ya nchi yetu. Sisi tunafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha bandari zetu zinafanya kazi. Ipo siku thamani yetu itaonekana. Sadi Rubuye, Sadi Ramadhani Rubuye au Dr. Rubuye. Katibu mkuu wa chama cha madereva wa masafa marefu pamoja na Hassan Dede. Katibu mkuu mwaka huu anagombea ni? Wa taasisi ya madereva Tanzania. Ndio, unasema jambo? Ni kwamba tu kaka hapa amesema neno, lakini ni kwamba sisi hatugombei, si ndo wasaidizi wa, yani tuseme ndo wasaidizi wa rais. Ukiona nchi inakwenda hatugombei, ujui mwenzako ana mipango gani? Labda yeye kusema nchi inakwenda, ukiona nchi inakwenda ujue kuna watu wanafanya kazi huku chini. Kwa sisi hatulali kuhakikisha kwamba abiria wanakwenda makazini, mizigo ya watu inakwenda, bandari inafanya kazi, lakini wamiliki tunakuja kwenye makampuni yenu tupe ushirikiano wa kutosha. Hatuna ugomvi na nyinyi, sisi tunataka tuweke mambo yote sawa. Shukrani. Tunakamilisha hivyo.